Onesmus Kimani Gonjiri, popote ulipo unaposikia sauti hii, tunakuomba kuja kwenye bunge la wananchi katika maeneo ya Pondamali na vitongoji vyake. Tunakuomba ukuje kwa sababu umekuwa sauti ya wanyonge. Wewe ndio tunaona ya kuomba kiongozi ambaye anaweza akakuamua jimbo la Nakuru. Tunakuomba ukuje, tuna demand ya kuomba ukuje. Sisi tuko nyuma yako kukuunga mkono kwa azima yako ya kuwa seneta wa jimbo la Nakuru. Kwa hivyo tunakuomba bwana Kimani, tuko na kila siku tunakuja tunakutanika mahali hapa na wananchi wa maeneo haya wana demand, wanasema ya kuomba tunataka Onesmus Kimani Gonjiri awe seneta wetu wa jimbo la Nakuru, kwa sababu umekuwa mtetezi. Kazi yako huziagi uoga, wewe si wa siasa za pesa nane. Kwa hivyo tunakuomba bwana Onesmus Kimani Gonjiri, tafadhali jitokeze waziwazi, tembea maeneo ya Shabab, tembea maeneo ya Kaptembwa, tembea maeneo ya Ronda. Tunakuhitaji zaidi kwa sana. Wewe ni kiongozi ambaye ndani yako umejaa na huruma. Kwa hivyo tunakuomba ya kwamba mahali hapa tunakukaribisha siku yoyote, dakika yote umekaribishwa mahali hapa, ili ukaweza kuhutubia wananchi na kuhamasisha jinsi ya utendakazi wako na vile unavyo azima yako ni ipi. Kwa hivyo Onesmus Kimani Gonjiri, karibu sana kwenye bunge la wananchi maeneo ya Pondamali, ukuje utubia wananchi ambao watakuchagua wanataka uongeleshe. Asante sana.